Mambo, karibu tena katika channel yangu ya YouTube. Kama uja subscribe, tafadhali fanya hivyo. Na kama nilivyo kuahidi kwamba mwezi huu nitafanya video nyingi zaidi, na pia nikasema kwamba nitafanya video ya kuhusiana na jinsi ya kupanga mipango. Nitafanya video hizi nyingi, na leo katika video hii nataka kukujulisha mambo matano ambayo ambayo yangekuwa ni vema kuyafanyia mipango. Ni kama maeneo matano ambayo naona ni yana umuhimu katika kupanga mipango. Haya ni mambo ambayo yanaweza yakaathiri maisha yetu ya kila siku. Kwa hiyo ni vizuri sana ukashirikiana na mimi mpaka mwisho wa video hii ili uweze kujifunza na kuweza kujipanga vizuri. Kwa mimi binafsi nimekuwa nikiendelea kupanga mipango yangu kwa ajili ya mwaka 2018, na nimetumia sana haya maeneo na nimeona ni maeneo ambayo ni mazuri. Kwa hiyo karibu unisikilize. Eneo la kwanza ni swala la uchumi wako. Ni muhimu kuwa na mipango kuhusiana na uchumi. Ni muhimu ukajua kwamba kiasi gani cha pesa unataka kuingiza. Ni muhimu ukafahamu kiasi gani cha pesa unataka kutumia katika vitu gani. Jinsi gani utumie pesa yako. Kiasi gani unahitaji kuwekeza. Kiasi gani unahitaji kuhifadhi, labda kwa matumizi ya baadaye au kwa ajili ya projects zinazokuja. Kwa hiyo ni vizuri sana ukaangalia kwamba pesa yako unaigawanya vipi. Unaweza ukapanga kufanya hivyo. Unaweza ukaamua labda 10% ya mapato yako ukasema kwamba uhifadhi, 10% unaweza ukaamua kwamba niwekeze, labda 10% hivyo hivyo mwenyewe ambapo utaona kwamba inaweza ikafaa vizuri katika mipangilio yako. Kwa hiyo hilo swala la uchumi ni muhimu sana ukapanga, na ukapanga unatamani labda uongeze kiasi gani cha pesa na njia gani unaweza ukatumia katika kufanya hivyo. Kwa hiyo ni muhimu sana ukakaa na ukapangilia mpango wako wa masuala ya kiuchumi kwa mwaka 2018 ili uweze kwenda sawa. Na eneo la pili ambalo nataka kukushirikisha ni swala la afya. Afya yako ni muhimu sana, kwa sababu bila wewe kuwa na afya nzuri sio rahisi ukafanya kazi kwa ufanisi. Kwa hiyo ni vizuri ukajiwekea mipango mkakati mizuri ambayo itakusaidia wewe kuwa na afya njema. Labda unaweza ukafanya mazoezi, unaweza ukapanga kwamba kwa siku unywe maji kiasi gani, unaweza ukapanga vitu gani ule na vitu gani usile, kwa sababu kuna vitu vingine ambavyo tunatumia kila siku vinaharibu afya zetu, lakini tumekuwa tukipuuzia kwa sababu matokeo hayatokei moja kwa moja. Kwa hiyo sasa ni muhimu sana wewe ukachukua hatua ya msingi kabisa wa kuangalia afya yako unaweza ukaiweka kwa namna gani. Unaweza ukafanya mambo gani ili yaweze kukusaidia afya yako kuwa vizuri. Hilo ni jambo la msingi sana. Unaweza usione athari zake kwa sasa, lakini baada ya muda mrefu ukakuta kwamba afya yako inasumbua kwa sababu tu ni vitu vidogo ambavyo ungeweza kuvifanya lakini ukavipuuzia kuvifanya. Kwa hiyo panga vizuri mipango yako kuhusiana na kuweka afya yako vizuri kwa mwaka unaokuja. Na swala lingine pia ni katika mahusiano yako. Tuna watu mbalimbali wanaotuzunguka, kuna familia zetu, kuna ndugu zetu, kuna rafiki zetu. Je, ni kitu gani ambacho unafanya ili kuboresha mahusiano yako pamoja nao? Wakati mwingine huwa tunachukulia kirahisi sana au tunadharau sana mahusiano ambayo tunayo na ndugu zetu. Tunasahau kuweka muda mzuri wa kukaa na familia zetu. Tunasahau kukaa na rafiki zetu. Kwa hiyo kitu ambacho ni cha muhimu sana ukapanga ukakiwekea mikakati kabisa kwamba unahitaji kuboresha mahusiano yako kwa namna gani. Kwa hiyo kaa chini upange mipango. Unaweza ukashirikisha pia familia yako mkaangalia jinsi gani ambapo mnaweza mkaenenda ili kuimarisha mahusiano kati yenu. Kwa hiyo ni jambo la muhimu sana, kwa sababu hakuna mtu ambaye anaweza kufanikiwa bila watu. Lazima kuna watu ambao wapo, ndio maana tunafanikiwa. Kwa hiyo hata katika watu ambao utafahamiana nao, labda kibiashara, huko kazini, ni vizuri ukakaa nao vizuri, ukawajali, ukaangalia namna gani unaweza kuwajali na kuweza kufanikisha kuwa na mahusiano mazuri kati yako na wao. Kwa hiyo hilo swala lingine la tatu ni muhimu sana ukalifanyia kazi. Na swala la nne ni maendeleo yako binafsi. Kwa Kiingereza ningeweza kusema personal development, lakini kwa Kiswahili sijui kama tafsiri yake inakuwa sahihi sana, lakini maendeleo yako binafsi inamaanisha sio pesa ulionayo, sio vitu ulivyonavyo, sio mali ulionayo au sehemu ulizotembelea, lakini wewe binafsi unafanya nini ili kujiboresha kuwa mtu aliye bora zaidi. Kwa hiyo ni vizuri ukakaa chini ukaangalia kwamba vitu gani unahitaji kufanya. Pengine unahitaji kuhudhuria seminar, pengine unahitaji kusoma vitabu, pengine unahitaji
kujifunza somo fulani, unaweza ukawa unahitaji kujifunza lugha fulani, basi fanya hivyo ili kujifanya wewe mtu bora zaidi, kwa sababu hiyo itakusaidia hata kukuwezesha kufanya kazi yako vizuri. Kwa hiyo usihangaikie tu kwamba labda ninafanya kazi, ninahitaji kufanya kazi kwa bidii na nini, lakini ukasahau kuendeleza sehemu ambayo ni muhimu sana ya wewe binafsi. Kwa hiyo kaa chini, upange mipango yako, jinsi gani kwa mwaka ujao unaweza ukaongeza thamani yako wewe katika ujuzi wako, thamani yako wewe katika kuhusiana na watu, thamani yako wewe katika mambo mbalimbali, kwa vitu ambavyo unavifahamu na vitu unavyoweza kuvifanya. Kwa hiyo ni muhimu sana ukawa na mpango mzuri ambao unaweza ukakusaidia wewe kujiboresha zaidi katika maisha yako. Lakini pia swala lingine ni namba tano, ni kwamba vitu gani unahitaji kuwa navyo. Unaweza ukapanga mpango kwamba labda unahitaji kununua nyumba, unahitaji kununua gari, unahitaji kununua nguo, unahitaji kununua kitu chochote kile, pengine kuna biashara unaifanya, kuna vitu unahitaji kununua. Kwa hiyo kitu ambacho nataka kukushauri ni kwamba kaa chini, andika orodha ya vitu vyote ambavyo unataka kuvinunua. Kwa sababu wakati mwingine unakuta ukipata pesa, kila kitu kinaanza kupiga kelele kwamba kinahitaji hiyo pesa itumike kwa ajili yake. Kwa, lakini ukiwa una orodha ya vitu ambavyo unataka kuvinunua, ni rahisi kwenda kwenye orodha yako na kuangalia kipi kina umuhimu zaidi na kipi kinaweza kikafanyika kutokana na ile pesa ulionayo. Kwa hiyo ni jambo la msingi sana ukakaa chini, ukaangalia kwamba vitu gani ninahitaji kununua labda kwa mwaka ujao. Sio lazima kwamba viwe vingi sana, lakini mimi huwa napenda kuandika hata kama ni vitu vidogo vidogo sana, kwa sababu raha yake pia pale unapokipata kitu una tiki kwamba hiki nimekipata, hiki nimekifanikisha. Hiyo itakupa hisia ya kuona kwamba kuna kitu fulani umefanya na umefanikiwa kukifanya. Kwa hiyo itakuongezea tena ujasiri wa kuweza kupanga hata mipango mingine ya huko mbeleni. Kwa hiyo haya ni mambo matano ambayo nitaka kushirikiana na wewe kwa ajili ya katika kupanga mipango yako, maeneo muhimu matano ambayo nimeona ni mazuri kuyafanyia kazi ukapanga mipango yako. Maeneo hayo ni uchumi wako, afya yako, mahusiano yako, maendeleo binafsi na vitu ambavyo unapendelea kuwa navyo. Lakini pia unaweza ukawa una vitu ambavyo na wewe unatamani kuvifanyia kazi, basi unaweza ukanijulisha, usiache kucomment hapo chini, unijulishe labda katika mipango yako wewe maeneo gani unaangalia, pengine yako tofauti na mimi au kuna eneo ambalo limekuvutia zaidi, basi usiache kunijulisha hapo kwenye comments. Lakini pia usisahau kusubscribe kwenye channel yangu na usisahau kunifuata kwenye mitandao ya kijamii katika Facebook, Instagram na Twitter. Kwa hiyo tuonane tena kipindi kingine. Ni kama nilivyokuahidi kwamba nitafanya videos nyingi kwa mwezi huu, basi endelea kuwa pamoja nami katika channel yangu na uweze kujifunza mambo kadha wa kadha. Asante sana. Wakati mwingine.